jinsi ya kutuma. Okay, leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutuma picha kwa njia ya document. Kwanza utafungua WhatsApp yako. Then let's say utafungua mtu ambaye unahitaji mtumie picha kwa document. Baada ya kufungua, utaenda kwenye attachments. Ukishaenda kwenye attachment, utafungua document. Baada hapo utaenda kwenye browse other documents. Then utasubiri funguke, utaenda kwenye images. Then utaangalia ni picha gani unahitaji. Let's say nataka nitumie hii picha hapa. Utaifungua. Then italetea, itaniambia send to someone. Then nitasend. Baada hapo nitakuwa nimeshatuma picha yangu kwa document. Pia kama nikihitaji nitume picha zaidi ya moja, nitaenda tena nita hold zote, then nita open. Baada hapo nita send tena, zote zitaenda kwa document. Kwa maana hiyo tunaona kwamba document is very, ukituma picha kwa document, faida zake kwanza, no losing of quality, inakuja kama ilivyo, haipungui quality. Kwa hizo ndo faida za kutumia picha kwa document. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Subscribe my YouTube channel, share, view, likes and comment. Naongea ni OG Munix from Munix Speak Entertainment. Nawashukuru sana.